Ni jumana nyingine tena ndani ya chumba cheusi na maanisha the room. Na kwa siku ya leo bwana nimekuandalia historia ya aliyekuwa kiongozi na mwimbaji mkuu wa kundi la muziki la Morgan Heritage. Na si mwingine ni Peter Antony Morgan. Alikuwa mwimbaji na kiongozi wa bendi hiyo maarufu ya reggae ya Morgan Heritage ambayo alianzisha na ndugu zake wa nne. Morgan alikuwa mtoto wa mwimbaji mashuhuri wa reggae kutoka Jamaika. Na si mwingine ni Denroy Morgan. Yeye na kaka zake walianzisha Morgan Heritage mwaka 1994. Na bendi hiyo ilishinda Grammy ya albamu bora ya reggae kwa mwaka 2016. Na albamu hiyo ilienda kwa jina la Street Roots. Ukifuatia mziki wa reggae na mziki wa taarabu ni hadithi nyingi, lakini Morgan aliambia The Associated Press mnamo mwaka 2018, katika reggae huwa tunasimulia zaidi hadithi za watu wanaoteseka. Sauti ya Peter Morgan ilisikika kwenye wimbo kama vile She Still Love Me, Down By The River, na hit kubwa kuliko yote ni Don't Haffi Dread. Kumbuke pia Peter amefanya kazi na wasanii wa Tanzania kama vile Hikoman kwenye wimbo unaoitwa Afrika Arise ambao ulitolewa Februari 2017, lakini pia alifanya ngoma na Diamond Platnumz ambaye alifanya naye wimbo wa Hallelujah, na wimbo huo ulitoka September 2017. Pia amewahi kushirikiana na Harmonize katika wimbo wa Malaika, lakini pia Romy Jones katika wimbo unaoitwa Ready. Mnamo April tarehe 21, 2023, bendi ya reggae ilishinda tuzo ya Grammy Morgan Heritage iliyotoa albamu yake mpya ya The Homeland. Albamu ya Homeland ina vipengele kutoka Afrika Mashariki na duniani kote. Kutoka Mashariki, The Homeland amewasilisha mfalme wa R&B Otile Brown na Eddie Kenzo kutoka pale nchini Uganda, lakini nyota wengine walioangaziwa katika mkusanyiko wa nyimbo 21 zilizojaa katika albamu hiyo ni Shaggy, Benny Man, Ice Queen Cleo miongoni mwa wengine. Lakini hii ilikuwa albamu ya kwanza ya kundi hilo tangu kifo cha Delroy Morgan mnamo mwaka 2022. Hii pia iliashiria enzi mpya kwa Morgan Heritage walipopanua ufikiaji wao kwa kimataifa kutoka Karibiani hadi bara la Afrika na kwingineko. Albamu hii ilikuwa mradi kwa kuzaliwa upya kwa akina Morgan iliyojengwa juu ya ukoo ambao umedumu kwa miongo kadhaa na ambao utaendelea kusonga mbele. Lakini Peter Morgan alifariki tarehe 25 mwezi wa pili 2024, ambayo ilikuwa siku ya Jumapili, akiwa na umri wa miaka 47, na chanzo mahususi cha kifo chake mpaka sasa hakijawekwa wazi. Hakika ni pigo kwa familia, lakini pia hata kwa wale wapenzi wa muziki wa reggae kwa ujumla. Ameacha pengo kubwa sana, na Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Mimi ni Husna 26, unakuwa unanipata vizuri pale Instagram. Bye bye.